Shiwangu, huyu si mtoto wa Bi Kidude yule? Aha. Aha. Tusaidie. Haina budi shiwangu. Shiwangu bwana huyu tumemkuta mtapo wakati hapo. Kazima. Tukaulizauliza watu wakatuambia kwamba hapa ndo penyewe. Huyu mibangi. Yaani akishakula mibangi yake hiyo sijui anaitwa mmea huyo. Anasumbua. Ona tena namna hii. Oya sister. Lete maji. Sumbua sana wewe. Wenyewe unaita ngada watoto wa kiume. Pia anavuta sana mmea huyu. Ni kwapi? Ukwapi vipi? Si uko nyumbani hapo unaniuliza ukwapi vipi? Ni kwa mbinguni. Ni kwa mbinguni nilipoona malaika wawili. Hey. Wamenibeba wamenizungusha. Mbinguni wallahi kwa macho yangu mimi nimewaona malaika. Malaika wawili wamenibeba. Mmoja kushoto mmoja kulia. Malaika hao maustazi usema malaika. Huyo mibangi. Huyo kachavuta mmea wake huyo. Na nicha mkatalia mara kibao asivute mibangi. Hiyo minywele yako nitakuja niikate hiyo. Chakula bangi malaika. Wana shehe nawashukuru sana. Ah, basi hili ni jambo jema kafika salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu yeye ndo kawezesha lote hili. Haya bwana. Tuze vizuri kijana bwana. Sasa shehe sisi tunashukuru bwana. Haya. Nawashukuru sana. Haya. Mwenyezi Mungu abariki nyote jamani. Unaongea na malaika. Twende bwana ndani achana na wengi. Malaika. Malaika, mimi nakwambia malaika, ile malaika. Kama ondoka malaika.